Kwa wale rafiki zangu wa faida ambao wanahitaji kuwa na simu imara na yenye ubora zaidi, basi na washauri kabisa kuanzia sasa kwamba simu ya Infinix 030 ni moja kati ya simu ambayo ni imara, lakini pia ina sifa nyingine nzuri na bora zaidi. Kioo chake tu kwanza, kwenye kioo hapo, ni moja kati ya simu ambayo ina kioo kigumu zaidi, kiasi kwamba unaweza ukagongelea msumari na msumari huo ukazama kama unavyoshuhudia hapa. Kama unavyoona hapa, msumari unazama kwa kugongelea tu kupitia kioo cha simu hii ya Infinix 030. Sio miujiza hii unayoiona hapa, sio miujiza, bali ndio hali halisi ya simu hii ya Infinix 030. Mimi kama rafiki yako wa faida siwezi kukuletea kitu ambacho naamini hakina ubora wowote ule. Basi simu hii ina ubora kama unavyoshuhudia hapa. Lakini tukiachana na hayo, ukija kwenye upande wa kamera sasa, simu hii ina uwezo mkubwa sana wa kamera. Simu hii ni moja kati ya simu ya kwanza ya Infinix ambayo ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera. Tumeshazoea kuona kwamba simu nyingi zinakuwa na ukubwa wa kamera za nyuma peke yake, lakini kwa simu hii ya Infinix 030 kamera zote zina uwezo mkubwa zaidi na zinatoa picha ambazo ni nzuri, kuanzia kamera za nyuma pamoja na kamera ya mbele, yani kamera ya selfie. Pia ina uwezo mkubwa zaidi wa kuchukua video pamoja na picha ambazo ni angavu zaidi. Simu hii yenye uzito wa grams zipatazo 185 ilizinduliwa rasmi September mosi mwaka 2023, na simu hii ina urefu wa milimita zipatazo 164.5 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 75 na wembamba wa milimita zipatazo 7.9. Mimi ni Abdara Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu zaidi kuhusiana na sifa pamoja na bei ya simu hii ya Infinix 030, simu ambayo ina sifa rukuki. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo, yani display, ni kwamba simu hii ina kioo cha AMOLED ambacho kina uwezo wa kuonyesha rangi bilioni moja, na kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.78 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 111, na kioo hiki kina resolution ya 180 kwa 2400 pixels ambayo sasa na uwiano wa 20:9. Na kama nilivyokuambia pale awali kwamba kioo hiki pia ni imara sana, ni kigumu. Yaani kioo hiki ni kigumu na unaweza kikadondoka chini na kisivunjika au kuaruzika. Lakini uimara wa kioo hiki unasababishwa na ulinzi au protector ambayo imewekwa kwenye kioo hiki, ambayo hii ulinzi huo ni wa Corning Gorilla Glass 5, ambao ndo unawezesha kioo hiki kisiweze kuaruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Tukija kwenye upande wa kamera sasa, huko ndo mahali pake. Kama nilivyosema pale awali, ni kwamba simu hii kwa upande wa nyuma ina kamera tatu. Ina kamera tatu kwa upande wa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu ina megapixel 108, kamera ya pili ina megapixel 13, kamera ya tatu ina megapixel 2. Na kamera hizi zote zina LED flash, HDR pamoja na panorama, na zina uwezo mkubwa zaidi wa kuchukua video za 4K pamoja na video za 1080 pixel. Yaani unatoa video ambayo ni full HD. Picha yenyewe unakuta picha ni angavu kweli kweli. Lakini tukiachana na kamera za nyuma, kwa upande wa mbele pia, kamera ya mbele ina uwezo mkubwa pia wa megapixels zipatazo 50. Yes, hii ni moja kati ya simu ambayo naweza kusema kwamba ni ya kwanza kutoka kampuni ya Infinix ambayo ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera za nyuma pamoja na kamera ya mbele. Kwa upande wa mbele pia, kamera hii ina LED flash na pia ina uwezo wa kuchukua video za 4K pamoja na video za 1080 pixel. Kwa hiyo hata uwezo wake unakuwa ni mkubwa zaidi na picha zinakuwa ni nzuri na angavu zaidi. Lakini kwa upande wa uwezo wa ndani, ni kwamba simu hii inatumia mfumo wa endeshi wa Android 13 ambayo ni version ya SoX 13 ikiwa na chipset ya MediaTek Dimensity 8020 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4x2.6 GHz Context A78 na 4x2.0 GHz Context A55, na pia ina GPU ya MALG77 MC9. Kwa upande wa ujazo wa ndani, ni kwamba simu hizi zinatofautiana matoleo. Kuna toleo ambalo lina ujazo mkubwa wa RAM ya GB 12 pamoja na internal storage ya GB 256, lakini pia kuna toleo ambalo lina uwezo wa kati ambao lina RAM
ya GB8 pamoja na internal storage ya GB256. Kwa hiyo ujazo wa simu hizi mbili kati ya toleo la ujazo wa 12 GB pamoja na toleo la GB8 RAM, huu ndio unatofautisha pia hata na bei ya simu hizi za Infinix Zero 30. Simu hii inatumia USB Type-C ya 2.0 ambayo ni OTG, lakini pia ina fingerprint sensor. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri yenye uwezo mkubwa zaidi wa miliampia hours zipatazo 5000, na betri hii ni aina ya lithium polymer, betri ambayo haitoki, ikiwa na wired charge ya wati zipatazo 68 ambayo ina uwezo wa kujaa kwa hadi ya 80% ndani ya dakika 30 pekee. Lakini kwa upande wa sifa nyingine za simu hii ni kwamba simu hii inatumia mtandao wa 2G, 3G, 4G pamoja na mtandao wa 5G, mtandao ambao una kasi zaidi. Lakini ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na bei pamoja na sifa za simu hii ya Infinix Zero 30, basi bonyeza link hapo chini kwenye description, ambapo utaingia moja kwa moja kupitia mtandao wa poatel.com. kule utakuta bei pamoja na sifa nyingine rukuki za simu hii ya Infinix Zero 30 pamoja na mahali ambapo unaweza kuipata simu hii kwa gharama nafuu kabisa, na ukaletewa mahali ulipo. Popote pale ulipo, simu hii unaweza kufikishiwa hapo bila kuwa na wasiwasi yoyote. Mimi ni Abdul Magana, pia unaweza kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @abdulmagana.